chengi ya nina kambiko ukuku wa senior promoters mida spread mwepo kilia mwepo evitu iba kemi mwako yosiza kunyo yorani ya wana sheno na inga kumutuwe uzo mpore mwasa inga mwembe kwa tuwa sa inga kutu katunino kati mwembe uringa kuna mginda kura chini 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 chengi ya na tukana kasira na kugamba mbu kabatike tezo vile zisho mida jinja yo wacho kabatike tezo vile ngato ina kufa kitikuli wa nendo kata kama tiketi kwa kutu kuta kwa vila kumiyango wacho kufuna excuse zingeyo mbusho kujivevo kabatike tezo vile nina kafuno kutu kwa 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 kutu Nunga zisende sisi na songi na kusende. Tula mamubaba wechi gendi rei kidana. Tuyakala pabu show, tuyakala teka sente mu show. Ujifuna, ila mungu ya nyamba nene ula sente, nene ula loni, nene mungiza sente ze ya nia pabu miyonzaga. Ami, ya Uganda, nita mungiza. Nene mungu ya muna amba kuwa na miliyoni, kuminata, natu wala miliyonzi asatu kutama. Nina loni ya miliyonzi asatu kutama. Jini no sasura zene uro kujo msaji wa mshu ya. Kwa tukane mbalu ya, kwa tukane mbalu ya. Kwa tukane mbalu ya, kwa tukane mbalu ya. Aina liba na mbalu ya gama mbuya hapa miliyoni. Miliyoni wa kisatu sabufu. Mshu ya jumla miliyoni, sato na mbalu sori. Cheke ya. Enawe ya chongera, nari wangi na uli nabati nabati kutabati wa mkulu. Ya wata mbalu na ina miliyoni, sato na mbalu sori. Cheke ya. Na gamba, waluka kwenye mwenye yesi langa po, na gamba yungu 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 yungu. Mbajika kwa mani kwenye. Kwa hako mani kwenye nemeze zeche kwenye. Kwenye nemeze zawa promota, nemeze zaachi. Kwa hivyo unateka proposal yu watu na atuma baba kwenye nemeze zaachi. Kwa hivyo proposal yu wani, bakumbe, bakumbe, bakumbe kusaponsa, yungu wakusaponsa. Kwa hivyo inachokola, kuhila mwema chinyo kuhila mwema chino, chini, chino, chini. Kwa hivyo kalangirinya, kwa hivyo kateta, mwema ya nuka kore niya. So, yeso kwa hivyo ya mwema yoyo, yeso kwa rati na chusa, hivyo mwema na nyama mwema kwa ya mwema. Kwa hivyo mwema kwa hivyo mwema kwa hivyo mwema kwa hivyo mwema. Sifu na mwachari na hivyo mwema. Kwa mwema nisho yoyo kwenye mwema, mwema njiteke kano mwema, Nobody already, yes, of Fabian. What about the meeting with the American Sula? That you look around Mopona, it sounds clear in Ga, Manila Sapos, our little Mayo, in the Manila Getting Opera extras. Get us a Sula extras, Getting Opera extras, and subscribe, made a number of Sasuna. Now, one year, that number of Sasuna, Sasuna, and Kodachi, and Kodachi. So, but one, I'm sure you are, Yahuba, Mugulo. Lakini kila kau na yeye urati mwenye jambo la mwanamke, nika kusha kutuliza kuswala. Wangu mani mtu kaunga na show kila teo, umani biapeni. Na wewe mani zetu kwa sisi ni nyama kumi, ni chukua wangu na kuku. Chini ya, ya mani. Pini kila mtu alomu, ya ipi kila mtu mtu alisabu, kila mtu kila mtu na mimi mzuri. Atiko kukula tiketi kwa kwezeza MTN momo kukubakusa vila kukuli sasule kumyezi tani na hili kenda kubena utisa wa mwini ukee ya hano kia nukuli ya mwakaze mkezi ya kubena wawe mwini echila nuso wangula tiketi kukuli mwa wakamba kwa isi manye chua ya mwenda kuchini yao kusu wala wangula tiketi kukudownloadi zo mwimba wa MTN kwa lachuni nga just yonika star 170 star mosambwe mokash ya mani yoweta mokawani yako mosambwe wangula tiketi kumi nemituwa atani nge Uganda kuswa kukuni yeza kumili mbalo wangulupia yuwa ita inyama kukuku mzumu ya ita miti nungula nasuji ita tunachaya gara mwurimiwe ya mani no wangula tiketi yezo ya mani Abawa kutika metu kutika zina ula kufo nga show na ye ilikuwa lati jiba mwenwa kusho kumiti manga ye opportunity agela kufati mwenye so ye opportunity umuwa mzona jwa kuzisa kukumitunga umi yungyo
So you try that tunnel, grab it a little arena, and not brush up, and it is as one will have a good thing. But you know, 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 Thank you.